bear the loss and live with his absence. May Kenei's soul rest in eternal peace. Mjane wa marehemu Kipyegon Kenei, Mama Judy, na watoto wake, Mzee John, Mama Alice, Chesang, wazazi wa marehemu Kenei, familia, ndugu, marafiki, watu wa kijiji hii, viongozi wa kutoka sehemu mbalimbali, pamoja na waombelezaji wote, hamjambo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa uzito mwingi tumefika hapa leo katika hii safari yenye huzuni na maswali mengi, tukimsindikiza huyu ndugu yetu, ofisa wangu katika ofisi yangu, Arnold Kipyegon Kenei. Na nimefika hapa kumuenzi na shukuru mzee, baba yake na familia, kwa kumlea huyu shujaa. And I can say without fear of any contradiction that Kipyegon was a disciplined, professional police officer who served with dedication. His commitment, his professionalism, his humility was evident, not just to me, but it was evident to every visitor who came to my office at Harambe House Annex. Mimi ninajua Mama Judy na Mzee John na Mama Alice wamempoteza mtu wao wa karibu sana. Lakini hata na sisi katika ofisi ya naibu wa rais tumempoteza mmoja wetu ambaye tulifanya kazi na yeye, na alikuwa mtu ambaye ni wa kujitolea na mwadilifu, na mtu ambaye alisacrifice mambo mengi kutimiza wajibu wake kama askari mlinzi, na mtu ambaye alishughulika na wageni wanaokuja katika ofisi ya naibu wa rais. Vile mmeambiwa hapa, watu wengi wanakuja katika ofisi hiyo. Marais wamekuja kule, prime ministers wamekuja kule, mawaziri na watu wengine kutoka sehemu mbalimbali. Na huyu Kipyegon katika ile kazi yake ya kujitolea aliwahudumia wote, na hakuna hata wakati mmoja nilipata malalamiko kutoka kwa wageni walinitembelea. Therefore, without a doubt, I can say that he was a great professional and an asset in my office. Nilizungumza na huyu kijana, na wacha nimuite kijana kwa sababu kidogo nimesonga songa kwa miaka, Jumatatu ndio Alhamisi ipatikane kwanza kwamba ameuawa. Na Jumatatu hiyo, wakati nilifika kwa ofisi, nikaita yule anayesimamia ulinzi katika ofisi ya majengo la ofisi ya naibu wa rais, huyu bwana Rob, ambaye ni commissioner wa polisi,
na nikamuita yule anayesimamia escort katika hiyo ofisi, bwana Yampoi. Wote wawili walikuja kwa ofisi yangu, na nilitaka kujua ni jambo gani ilitendeka Alhamisi iliyokuwa imepita, kwa sababu Jumatatu ilikuwa ni mara yangu ya kwanza kufika katika ofisi. Alhamisi sikuwa ofisi, Ijumaa sikuwa ofisi, ndio nikakuja Jumatatu. Hawa wawili walikuja wakani brief, wakaniambia kulitokea hivi, kulitokea hivi, kulitokea hivi, mpaka wakaniletea CCTV, akaniambia ilikuwa namna hii, ilikuwa namna hii, ilikuwa namna hii. Mimi nikaita, kwa sababu hawa, huyu Kenei ako na wenzake wawili ambao wanafanya kazi pamoja, ni askari pia. Nikawaita wote watatu wakasimama mbele yangu pale ofisini. Nikawauliza, vijana, ni mambo gani yaliyofanyika kwa hii ofisi? Wote wakajieleza. Na Kenei akaniambia ya kwamba ni kweli yeye anajuana na bwana Echesa, alikuwa amepigiwa simu na kuambiwa ya kwamba Echesa na wenzake waliokuja kwa ofisi yangu walikuwa na appointment. Ndiye akawaruhusu waje katika waiting room. Vijana wale wengine wakajieleza namna hiyo, na tukakubaliana, kwa sababu sasa kulikuwa tayari kuna uchunguzi unaendelea. Nikawaeleza wote wakiwemo wakubwa wao kwamba mimi ninataka ukweli. Kila mmoja wenu aende aandike taarifa kwa DCI na waseme ukweli vile ilivyokuwa imetendeka. That was the last moment I had a discussion with this great officer. Baadaye mambo yakaenda vile yalikwenda. Sikukuja ofisini Tuesday na Wednesday, nilikuwa nafanya kazi kutoka ofisi ingine kule Karen. Wakati nilikuja Thursday asubuhi tena kama saa ni saa tano, nikaita tena wale wasimamizi katika ofisi yangu kutaka kujua progress ya vile uchunguzi inaendelea, kwa sababu yale yalikuwa yamefanyika katika ofisi yangu kwamba eti kuna kandarasi fake ambayo ililetwa ikasainiwa kwenye ofisi yangu na ikaniweka matope nyingi. Nilikuwa nataka kujua ukweli wa hayo maneno ni gani. Wakanieleza vile ilikuwa imeenda, na kwamba Kenei hakufika kuandika taarifa, simu yake haikuwa inapatikana, na walikuwa wameanza kumtafuta. Mimi mwenyewe nikachukua simu nikauliza huyu Kenei, kwa sababu sikujua ya kwamba huyu Kenei ni mtoto wa mzee Chesang. Huyu mzee Chesang na waziri Chelgui wamekuja mpaka nyumbani kwangu Sugoi, lakini sikujua uhusiano wao. Nikaambia huyu kijana anatoka Solai. Mtu wa kwanza ambaye anatoka Solai katika mawazo yangu ni huyu kijana Nixon, ambaye pia nilimlea ofisini. Wakati alitoka university alikuja kufanya kazi ofisini kwangu. Nikamtafuta, nikamwambia kama unajua Kenei, naambiwa hapa ofisini ya kwamba amepotea, hajapatikana, tafadhali tafuta, kama unamjua tafuta watu wao na wale ambao kama unamjua. Nikaambiwa hapo hapo pia ni relative
wa waziri. Vile vile nikampigia waziri. Nikamuuliza waziri, unajua huyu kijana anaitwa Kenei kwa hapa, akaniambia ni sisi ni watu wa jamii moja. Nikamwambia inasemekana hapa ofisini hajapatikana tangu Wednesday. Pia na yeye akaniambia atajaribu kupiga simu kutafuta. Na mambo yakaenda hivyo. Baadaye, baada ya masaa mawili ama matatu hivi, nikapata kujua ya kwamba huyu kijana ameuawa. Na mimi nataka niseme kwa familia, poleni sana. Na poleni kwa watu wa hapa Solai. Ile mimi nitasema, akiwa ni mtu ambaye alinifanyia kazi, na nikiwa pia naibu rais wa Jamhuri ya Kenya, wenye kuchukua maisha ya huyu kijana watapatikana. Wenye kumuua huyu kijana hawatapata amani mpaka wajisalimishe ama wapatikane waadhibiwe. Na mimi nawauliza wale wote wahusika, watafute kiini na sababu na kwa nini huyu Kenei aliuawa. There must be, I have said, it must be found out why, who, and how was this man? How was he? Aliuawa na nani? Lazima ipatikane. Lazima ipatikane. Na ningependa kusema hivi. Wakati tuko na huzuni mingi ya kupotea ama kuuawa kwa huyu kijana, kuna watu wengi wananipiga vita vya kisiasa. Mimi nataka niwaambie hawa wanaonipiga vita vya kisiasa wanipige mimi, wawachane na watu wengine. Na mimi nataka niulize, nikiwa mahali hapa leo, wale waliopanga njama eti kuna ununuzi wa mabunduki, na hiyo njama ikazungushwa badala ya kuenda mahali ambapo mambo ya mabunduki ya jeshi inafanyika kule DOD, wakaizungusha wakaileta kwa ofisi yangu, wakajumuisha huyu kijana katika hiyo njama, na dakika chache baada ya kutoka kwa ofisi yangu wale wakashikwa, dakika kumi hivi baada ya kutoka kwa ofisi yangu. Mimi nataka niwaulize maswali. Kama ilikuwa inajulikana kuna njama hii ya ununuzi wa mabunduki na ilikuwa inafuatwa, mbona walikubali hiyo njama iletwe kwa ofisi yangu, huyu kijana aingizwe ndani, baadaye dakika chache wale washikwe, na baadaye huyu kijana akauawa? We want to know. Kwa sababu mtu mmoja ambaye angetuambia, kwa sababu alikutana na hawa wakora wazungu pamoja na majeneral fake waliokuja kwa ofisi yangu, mtu ambaye angetuambia ukweli ni huyu jamaa wamemuua. Na mimi nataka niseme hivi. And I want to say this for the record. I am aware
And I know, and it's obvious, that there is a huge scheme that has been orchestrated to demean and to destroy my office and to ensure that I do not get anywhere. That I know, and it is rather obvious. Those executing this scheme, this elaborate scheme to undermine and destroy my office and ostensibly to stop me using all these schemes, I want to tell them they may have the system. They may have whatever they have. But I want to tell them we have God. And the blood of this innocent Kenyan will not go scot-free. Na hii njama inaendeshwa, na mimi nataka kumwambia bwana DCI, tafadhali my friend, fanya kazi ya askari, chunguza, tafuta ukweli. Siasa wachana naye. Yes. Siasa wachana naye. Kwa sababu hii njama inaundwa ya kisiasa. For political reasons, the DCI is being used to undermine my office, to bring me down, and many of them are not even ashamed to say William Ruto will not be there in 2022. And yet, they are walking around. This man, lying here, was my officer. Kifo huyu jamaa amekufa ni kwa sababu ya mambo haya yanayozungushwa. Ndio mimi nasema kama imefika mahali hapa, njama inasokotwa, ofisi yangu haina uhusiano wowote na DOD. There is no deputy commander in chief. There is only one commander in chief. There is no relationship between my office and DOD. There can never be a relationship of procurement of guns about around my office. What is this? Na sasa imefika hata ile njama ya kuuza ama kununua bunduki fake. Na haya mambo yote, wale waliohusika na huyo ununuzi wa bunduki na majenerali bandia hawaonekani. Ile inaonekana ni ofisi ya Deputy President. My friends, please, give us a break. Baba, mimi nataka nikueleze kijana huyu, damu yake, wale waliomuua kwa sababu yoyote, hawawezi kuwa na amani mpaka tuwapate. Na wale wanaoendesha jamii hii, nataka niwaeleze ya kwamba pengine waliue mimi, lakini sitarudi nyuma, siwezi kurudi nyuma, kwa sababu Kenya ni ya Wakenya wote. Kenya si ya Wakenya wachache. Vitisho, njama, hizi zote, kwa sababu ninajua hata yale mambo yanakuja hapa mbele ambayo imepangwa. But I'm ready for it. I am ready for it. Kama
uliua huyu ndio unitishe, mimi nataka niwaambie damu ya huyu itawaandama, hamtapona. And I know what I'm saying. I'm the Deputy President of Kenya. I'm not a madman. I know what I'm saying. Kwa hivyo, wale wanapanga hizi tunjama eti watanipiganisha mimi na jamii yangu, shauri yao. So, watu wasalai, poleni. Poleni that this young man had to pay the ultimate price. Na mzee, mimi nataka nikwambie wewe kama baba yetu, utulie. Vile tumezungumza pale na familia, tutasaidiana. Mimi nitasimama imara kutetea haki yenu. Najua umesema vizuri kwa kujali askari wetu, ya kwamba tutafute namna ya kuhakikisha kwamba askari wetu pia wanalipwa sawa sawa. Ningependa kukueleza mzee ya kwamba na mama mjane ya kwamba serikali ya Jubilee, wakati tulichukua usukani, askari wetu hawakukuwa na bima. I want to tell you today we have an insurance cover that is going to pay for the death of this man. There will be reasonable money that will be paid to the family, to the wife, and we will support you in the education and in managing Kenei's family. Me personally, and of course, the government. Umetuliza mambo ya stima kwa heshima ya huyu mungwana wetu ambaye alikuwa anafuatilia hapa Nakuru County. Tuko na pesa ya stima shilingi bilioni 2.5 ya mwaka huu na mwaka ujao, kuunganisha watu karibu 1040 wapya. Mimi nataka nikueleze tutajumuisha chama sisi hii katika hiyo mpango. Na nitamweleza waziri ambaye anahusika aweze kufuatilia kazi hiyo, na waziri Chelugui mwenzake yuko hapa atafanya kazi hiyo. Napenda vile vile kusema poleni, nimefika hapa katika siku ya majonzi. Ningependa kufika hapa wakati tuko na furaha. Juzi nilikuwa hapa Seth Kubor kwa shule, kwa ujenzi wa shule hiyo. Ilikuwa Solai Day kwa ujenzi wa shule hiyo. Kuna mambo mengine ya maji na mambo mengine tumeongea na viongozi pamoja na waziri. Hiyo kazi tutazidi na kufanya. Lakini hata na hivyo, nataka niseme pole. Pole za familia yangu, za mke wangu, watoto wangu, kwa watoto wa huyu ndugu yetu Kenei. And it is really tragic that we've come here to send off a man with an outstanding career who had to face his death in this manner. Nawaomba radhi ya kwamba sitakaa na nyinyi mpaka mwisho. Nimeshaongea na familia, nimeomba ruhusa kutoka kwa baba yetu na amekubali.